Loitoktok, zilio hivyo. Situko pamoja kwa roho. Eh? Na wale muko hapa, diyo Mungu amepanga mkue hapa. Diyo mkue mabalozi wetu. Yale ambao Moses anasema, najua itafika kona yote ya Kajiado West. Na yale mimi nitawaambia leo, itafika Kajiado nzima. Ama namna gani? Ndio hivyo, mambo uanzisho tu na watu wawili watatu alafu inakuwa. Mzee Moses ametuambia vile walianzisha chama cha DP. Hawakuwa wengi, lakini chama ikikuja ikakuwa national party. Si ni kweli? So never have any problems, difficulties with your size. As long as you have good ideas, na Mungu awe mbele yako, yote yawezekana. Na msikue na tashwishi kwa sababu nimesikia hapa Kenya watu wakisema ati kuna sijui mafarasi, sijui wanaitwa mafarasi ama manguruwe, sijui farasi eh? Farasi. Ni wale watu ambao hawajamuamini Mungu, ndio hawajasoma historia ya David na Goliath. Mnajua hiyo hadithi mnaijua? Kutoka kwa Biblia. Eh? Si Goliath alikuwa eh? Ndio hiyo sasa mnaita farasi. Lakini David kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Mungu alimfanya nini? Alimbwaga si chini. Kwa hivyo tusikue na shaka. Yale ambayo tunayataka ni first of all, kama chama, sisi kama chama cha Democratic Party, tunaamini na umoja wa nchi yetu. Tukishapata huo umoja, haki kwa kila Mkenya. Haki namna gani? Ukienda hospitali, unataka utibiwe bila mtu yote kukuambia, atiingia kwa mfuko fanya hivi ama hivi. Kama umechagua mbunge, ni lazima awe yale ambao anafikisha kule bungeni ni maslahi ya wananchi wa sehemu ya wakilishi bungeni ambao anawakilisha. Hakuna wenyeji? Ati ho, nataka kwe, tunyemele hivyo. Ndio naona, Moses wanasumbuliwa. Niyo tu, hakuna vitu zingine. Because people don't want to do the right things. Jameni, mimi yale nasema leo, na ndio mmeona, wale ambao wameona, I've stood firm for three things. Accountability among leaders. Kwa sababu, uwezi kuwa umepatiwa wadhifa na mwananchi, alafu kuwa wewe ndio naenda kunyanyasa mwananchi. Yale unafanya, you must also be transparent. Wacha kila mtu ajue ni nini na unafanya kwa ofisi ile umeketi. Wewe kwa sababu ukipewa wadhifa huo unalipwa mshahara tosheka na huo mshahara. Wacha kufanya ofisi yako atilio biashara umeanza. Serikali inataka kutengeneza barabara, wewe ndio huko. Ha? Wewe ndio waziri. Wewe ndio engineer. Si mmesoma story juzi, wale ambao wako katika hizi three bodies, Kera, Kura, Kenha, wafanyikazi, unasoma hadithi zao mpaka unashindwa kweli hao wamekuwa kwa biashara kali sana. Na unakuta ni kijana amefanya kazi miaka 20 tu, kwa sababu hiyo lami ikiwekwa hapo haitawekwa ile kiasi natakiwa, kwa sababu contractor naambiwa punguza kidogo kwa sababu ile iko juu lazima ulete. These are the things we must do away with. Na ndio tumesema hata serikali ya Rais Uhuru tangu achukue kutoka kwa rafiki yetu mheshimiwa Mwai Kibaki wamefanya mambo mingi sana pia.
Kwanza mambo inahusu infrastructure, mabarabara nini, lakini tunajiuliza at what cost? At what cost? Kwa sababu hizo barabara Mukami alisema hapa labda zungetengeneza kama hii haikuchukua ile pesa ilichukua. Kwa sababu lazima hata hii tunaona hii iko watu wali hii ilikuliwa hii. Si nimeona pahali tayari iko pahali imeanza kutengenezwa kukua repair hapa. I mean surely see pwani ilijengwa imejengwa juzi na tayari tunaanza kufanya repair. That is the evidence. Unajua saa zingine na watu wanaona kama wale wanaitwa dictators wa zamani walikuwa wabaya. Kwa sababu kuna saa zingine washikwa hii mtu mwenye alikuwa huyo injinia mwenye alikuwa amesimamia hiyo. Si anatakiwa kuchukuliwa apelekwe pale Uhuru Park, firing squad iitwe, hiyo maneno hizo na uende uchukue ile iko kwa account yake. Kwa sababu ni mali ya umma. You actually, you know, ile wizi inaendelea katika serikali ni so much. Na rais mwenyewe alisema juzi. These are things that have made me say and that I'm going to offer myself for the presidency of the Republic of Kenya to address. Jameni, huu uchaguzi unakuja sio kuhusu Muturi, mwananchi wa Kajiado. Huu uchaguzi unahusu wewe. Unahusu wewe. You must make a choice between business as usual and the radical change. Kwa sababu business as usual ndio hizo zinaambiwa mirengo. Watu wanakuja tu kwa magari, wanakuja wanatuambia maneno mingi, mbio mbio nini, unakuta wao unasema hii, unasema hii, sijui nini. Eh? Ati itakuwa poto mapi, ingine itakuwa watu mama mboga anaenda kutengeneza serikali. Mjue boda boda ana kwa jameni hii mambo gani? Ingine sasa hii sijui hata hizo mnasema sijui tipi tipi mzani nini hata ina maana.